Sasa kama unajua sasa si kuja tu leo mtoto wa miezi miwili. Hmm? Uniniachia mtoto wa miezi miwili sasa hizi anaelekea miezi minane. Nakuomba please samahani. Kama mtoto amekuchokesha niite nikuje mtoto wangu. Hapana. Kwako. Najua hata huyo bibi mama wako amerudi hata labda ni hajarudi. Hajarudi. Mimi hata mimi sina hata shughuli na hata sitaki kujua. Mimi baada wende tu niliona kama nimekukosea acha basi nikaamua kwa hata sitakagi tena maneno yake. Mimi nakuomba tu wewe tafadhali rudi nyumbani tuweze kulea watoto. Hai, hiyo story. Hebu fikiria ni baba gani hapa Nairobi anaweza akakusomeshia mtoto akulishie mtoto akuvishie mtoto paka nisahau mimi hata wa kwangu hata siwagi najali wa mtoto wangu. Si wako lakini ndio unashughulikianga wa kwanza. Yupi? Huyu wa kwanza mimi namshughulikia kama gisi namshughulikia wako wako wewe. Hebu fikiria. Mtoto wako unasemanga wezi anzia na wangu just because ako pia na bibi daddy. Haina shida. Sawa. Hayo yote ni ya kukaa chini ya mimi na wewe kuweza kuelewana. Tusahau yaliyopita, tugange yajayo. Mimi nakuomba tuweze kukaa chini tufikirie jinsi gani ambavyo tunaweza lea hawa watoto wote. Mimi kama hivyo ndivyo unataka first ni ulete huyo bibi mama wako tukae chini na yeye. Sasa hiyo utakuwa unataka tena vita. Kama ni vita itakuwa vita na hakuna kitu itakuwa. Sasa huyu baby mama niko ready kumface hivi pia mimi. Niko ready kumface kama hata kubali. Sasa yeye uite mamangu ulifanya tutusiwe hapo na yeye. Okay. Ulifanya tukatusiwe hapo na yeye. Sawa, mimi niko tayari kwa lolote ambalo tukaloongea sasa hivi. Na nipo tayari kuzingatia maneno utakayoongea. Lakini mimi ninachohitaji urudi nyumbani tutizame jinsi gani ambavyo tunaweza tukalea hawa watoto. Si hawa watoto. Sasa unatakaje lakini baby? Usiniite baby by the way. Usiniite hivyo. Sawa, uambie unatakaje basi tufanyaje? Huyo mtoto wako. Mimi nilikuwa na suggest hivi. Kama lazima uangalie mtoto wako baby mama ako out. The same way vile pia mimi napatia nanga mtoto wangu lakini mimi siendi. Kama nampeleka out anapeleka mtoto peke yake. Sasa nyinyi lazima muende pamoja. Nitajua aje mmeenda na huko kujinini na huko. Na mimi niko tu hapo kwa nyumba kafala wewe. Siku moja si nilikutana ile siku ulikuwa unasema umeenda sokoni. Na mimi ilikuwa ni Sunday. Si nilikupataga huko pamoja na yule ambaye ulizaanga naye. Wapi? Sokoni. Oh, sasa yeye umeamua kutafuta kama kosa. Lakini sawa, acha hapo. Sawa. Pia mimi nikuwe na makosa. Tuachane na hayo. Mimi ninahitaji urudi nyumbani. Tufanyeje ili uweze kurudi nyumbani? Mimi lazima huyo baby mama wako umuite mbele ya wazazi wangu na wazazi wako. Na najua hata kubali, jua na kuanga kichwa ngumu. Mimi nataka tuachane na huyo. Wewe achana naye. Mimi ninachohitaji tusuluhishe la mimi na wewe. Huyo baby mama achana naye. Mimi nishajua atarudi kuleta vita. Lazima akue kama unanitaka. Alete vita aje na mimi. Kama unataka nirudi lazima akuje uambiwe. Kama unataka mtoto wako angaliwe, okay. Huku unapatiana mtoto peke yake, story za simu mingi every time ati yo na ma WhatsApp. Sawa. Hiyo story achane nayo. Kitu cha kwanza nataka kwanza kufahamu kabla yeye akuje. Sawa. Uko tayari kunisamehe? Sasa hapo, ikifika ni hapo kwa kusameheana, inakuwa tricky. Kwa hiyo sawa, inakuwa tricky. Sawa, unataka nimlete binti wa watu nimlete hapo. Alafu uanzishe story. Sasa mimi ni kusamehe bibi mama wako akuje anze kuleta story mingi. Lakini nitakuwa hapo kama mjinga. Sasa unatakaje basi? Ndio niweze kukuelewa. Mimi nitakusamehe nikiona huyo bibi mama wako amekubali kila kitu yenye mimi nitasema hapo. Nitakuwa hivi na list by the way. Ndio sasa uweze kuniambia kama hataweza kufollow hiyo list. Ndio uweze kuniambia labda yenye unataka kufollow hiyo list unataka kumwambia ili na mimi nijue ili hata akija nijue kama anakuja hapa kufanya nini. Ni vitu kama hizo zenye nasema. Yeah. Kama unataka kuangalia mtoto akue out of it. Akue out of it. Sasa cha kwanza utachukua mtoto ulete ule. Siwezi. Sasa kama hukumlea huyo mtoto atalelewa na nani? Siwezi. Unatarajia alelewe na nani? Na mimi wa kwako nikuulize swali na mimi. Na mimi huyo mtoto wako utaweza kumrudisha kwa baba yake? Unataka arudi? Ndio tuweze kulea basi huyu mmoja mwenye tulizaa mimi na wewe.
Si ndio? Sasa wewe unakataa nisilee mtoto wangu. Nisisaidie mtoto wangu. Mimi mtoto wangu, mimi watoto zangu nawapenda, hata pia wako mimi nampenda, lakini sasa usichukue jukumu la kufanyaje la kuniadhibu eti kwa sababu mimi nimesaidia yule. Hao wanatumia vingi kuliko hata unyana yule wa kando.